So, well, hello guys, good evening, how are you doing guys? So, nyingine tena, kufanya kazi. So, so far guys, kula kitu kwa inoda, uki uko sawa. Nitaosha hizi drinkers, nitoe drinkers nioze, nioche, nikisha osha, then wako sawa wote. So guys, hile kitu tunaenda kufanya leo. Leo niko na kazi nyingi kule. Unfortunately tumepoteza moja katika wale walikuwa kwa bruda moja ameenda, so hiyo tumetoa, but nataka kuweka, nataka kuongeza lita hii side juu sasa naona imeisha, imechoka, so nitarishuffle hii lita ya huku niweke ingine safi zaidi. Hizi hapa ziko ready, so hizi ndio tutaweka huko. So maybe kama sitaweza kuonyesha, but nishaionyesha, there's a video tulifanya nyingi kuhusu vile tuna manage walita. So maybe I might not be able to show you right now how we do it, but nitaonyesha later nikishamaliza how I do it or the outcome of it. So just stay tuned, keep watching. But first, remember huwa tufanyi, atuwezi anza na hawa. The procedure is, tunaanza na wale wadogo kule, tuwamalizie kazi, so that tukiingia huku, tukimaliza, hakuna kurudi kule tena. That's the procedure. Hakuna venye utaanza kushughulika kukua kubwa, alafu uende kwa wadogo. Unaanza na wadogo, ukikuja kwa wakubwa. So guys, nita change tu fasta fasta. Of course nita change, nioshe kule kwanza, then nikimaliza tutaendelea. So guys, like, share, subscribe na tuzidi kuendelea na channel. Thank you.